Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahala hapa ni sahihi. Kama wewe ni mgeni, mwenyeji, sehemu hii ni sehemu sahihi. Amen. Manake mimi nimepambana sana na magumu. Kwanza kwa majina naitwa Teresa Nyamulihabana kutoka Machinjioni. Nimepambana na mambo magumu sana katika familia yangu. Lakini baba amenitia moyo mpaka sasa hivi. Nafikiri nina amani katika familia yangu. Nilikuwa na matatizo makubwa. Familia yangu wote watatu, mabinti watatu walikuwa wajawazito. Sasa watu wakaanza kusema tutamuona tena huyu. Maana msiba uaga ukatiki kwake. Nikasema basi potelea mbali. Mtoto wa kwanza huyo aliyejifungua Beatrice naye akajifungua kwa kisu. Msiba walitaka watoto wafe. Wananiambia kwamba hapo huwa msiba ukatiki. Maana nyuma huku nilipata matatizo makubwa sana. Sasa watu wakaona kwamba hao wote ni wajawazito, ngoja tusubiri. Ili tufanye kazi yetu. Lakini kutokana na uwezo wa Mwenyezi Mungu, baba amefanya kazi kubwa sana. Amen. Kwanza Beatrice mwenyewe sikutegemea kama atajifungua kwa kisu, maana alikuwa anajifungua kawaida. Watoto watatu kawaida, waine kisu. Aya, mwingine na yeye alijifungua kawaida mtoto wa kwanza. Wa pili na yeye kisu. Wa tatu yeye alikuwa anajifungua kwa kisu watoto watatu. Na umejifungua kwa kuongozana mwezi wa 12, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Wakasema huyu mama amepitia wapi, ana mganga yuko wapi? Namna gani hii? Maana tulikuwa tumetegeshea mambo makubwa sana. Lakini hawakufanikisha. Mpaka sasa hivi wanatangatanga mitaani wanajiuliza. Na baada ya maombi ya Machinjioni nikamkuta mtu live kabisa nyuma ya nyumba yuko uchi. Anasigina ukuta tu. Yuko uchi? Uchi wa mnyama kabisa. Mtoto wa mtu mzima. Mtu mzima. Mtu mzima mama kabisa yani. Amesigina matako karibia masaa mawili hapo. Haukuwa na smartphone. Anasugua matako kwenye ukuta. Shuhuda zale, weka makofi. Hallelujah, hallelujah. Yaani watu wanamilika na tochi. Sema watakamatwa kwa jina la Yesu. Wanamilika na tochi, yeye anaendelea na kazi yake tu. Hana hata habari, uchi wa mnyama kabisa na ni jirani. Wa kike wa kiume? Wa kike. Nikasema haya ndio waliokuwa wanayatarajia kwa Mungu. Weka makofi kwa Yesu. Kwamba yatatokea lakini hayakutokea. Sasa hivi naona watu wanatangatanga tu. Hawana hata wamekosa amani, hawana msimamo, hawana chochote. Amen. Na mara hapa ni sahihi jamani. Yaani kwa baba tubanduke tuende wapi? Amen. Thank you.